wadanganya. Peng ni Ayala na gang ilinyora, design ya nyara nyara nyara. Mavedi walipuma fire, exactly niliwadanganya. Warazi walipuma fire, exactly niliwadanganya. 9 months una take to deliver, tukone urumo kwa nilesu. Musiki, unasikia uko tu hapa unachipamba na ngoma eh? Kwani mamako anafanya kazi gani? Ni CEO eh? CEO. CEO ni wewe. Si ungekuja hata unisaidia. Hata kunione tu nikifanya kazi. Najua hata uwezi kufanya kazi. Eh? Epo Tommy ko. Chonga fias. Chonga it fias. Unasikia leta hii simu. Baada ya sasa nini? Chonga fias kwanza. Ni kasi gani sasa hii? Na nikuulize uko na miaka mingapi? Si unajua. Uni nimekuuliza uniambie. Uko na miaka mingapi wewe? 24. Mimi ndio nilikusa. Wachana na mambo ya kitambulisho. Wachana kabisa. You are 31 years old. Kichana, wacha nikuambie. 31 years old. Eh? Mimi. Nilikusa. Serious. Wewe ulisaliwa 1994. Umesema. Fanya hesabu. 1994. Eh. Sasa hii niko na 30. Epo, wacha na story mike. Kitu nataka wewe naona kwa hii poma au nisaidie chochote. Sasa kitu iko nataka uende kwako. Suko na kecha, nilikuchengea kecha. Hiyo kecha uende uishi. Nani atanipikia? Tafuta pipi. Mimi sio pipi yako. Si ndio? Umesikia? Tafuta pipi, leta pipi. Kesho nacho uko na my girlfriend wengi. Unilete tu moja. Sina hata moja mami, sina hata moja. Unilete tu moja. Ungekuwa cheki leo hautakula kwa hii nyumba. Hata hizo viazi chonga tu hautakula. Umesikia? Sawa mami. Mami ni nani? Ha? Sawa mami. Mate ni nini? Hiyo lugha sitaki. Usitaki. Sema kwa rujo. Mate acha niende. Unaenda wapi? Cheki. Nilete pipi kesho. Ukileta pipi, tutaishi wote hapa. Nisaidia simu. Sawa, lakini usipo leta pipi, usikuje kwa hii nyumba. Kesi, unafanya nini? Fanya, kwani? Cheka hii simu na utu. Wewe. Anakaa tu kwa nyumba. Wewe, pote hapo, nisikuone. Mtu anapumzika tu. Tangu asubuhi akipumzika. Eh? Anapumzika, hadi anachoka, anaenda kupumzika tena, anachoka, unapumzika hadi unachoka. Kwani unapumzika mpumzika kwani wewe ni maremu? Eh? Unapumzika. Wewe ni maremu Kevin? Ndio, mimi ni cop. Ati uko? Mimi ni cop. Wewe you are a cop, wewe ni maremu. Resti, usinikaribia wewe. If you are a cop, so kufe pas. Rest in peace. Nonsense. Idiot. Sa mama.
the next day. Mate, you're my man.